Idea ya Ibiza ama designs za bag ilitokana sana sana kwa madhangu huko Ngatela. So venye nilikujanga nika make a bag ka kwanza na wasewa ka like, nikaona neza tani skill yangu iku into a business. Hii idea ya kuweka biashara ya salon, sister yangu ako na salon. So saa zingine zenye siko busy nilikuwa naenda namsaidia kwa kazi na jifundishie hapo kwa sister yangu. Ndio sasa nikaamua kufungua yangu. After form 4, nilianza kutafuta vibarua hapa na pale, but vibarua zenyewe zikakuwa hustle, zikakuwa noma. Kuna job, kuna nini. So nikakumbuka by then nilikuwa nisha learn skills za kunyoa nyoa kwa biashara yangu fulani. So nika imagine hizi skills naweza tumia at least kufungua kinyozi yangu. Ndio nikaamua kutumia ile saving, nilikuwa nafanya saving ndogo ndogo na hapo ndio kinyozi yangu kwanza ilizaliwa. Idea nilitoa kwa grandfather wangu, alikuwa anafanya hii biz kitambo back then nikiwa chuo. Na vile alikuwa anafanya bado ilikuwa ni kazi ina pay yani. Finally after nimemaliza form 4 nikapata job cafe sababu walikuwa na deal na story na mamiti. Nikaangalia nikaona sasa wana make do, kawa na make do pia mimi naweza make hiyo do tu. Wakanipa experience, hii idea yao nikaitumia ikakuwa inaniokoa mpaka sasa hivi. Kitambo kiasi mama alikuwa anafanya biz ya mboga, nilikuwa naona inaenda poa na ni kitu yenye niko used to, niliona acha niendelee nayo ni kitu nishazoeanga nayo. Kukata mboga ni kitu tushajua, kwenda soko ni kitu tulikuwa tushafundishangwa. Sasa nikaona hakuna haja niende nijiingize kwa bizeni, maybe sijazoeana nayo, madhali yenye niko common nayo naweza fanya na ikaendelea vizuri.